watukufu wa madina mnaikea urumabia nyundu usikuwa leweinu nyundu ikawa di mdunga unjema zansini mapanga nana habari zansini mapanga usikuwa leweinu di reda unaweha yehishima ya bwana harus alfa mzimbaba nana iwahi bushrat ibrahim wazalihaniha harma umji wansini mapanga ima huba andari dungu umtsangu wabia ima kachianu ngarudunga u Abdunga wa Yehishima, iwa sudi yu, uhandu za bana harusi. Abungima kacha madina mneka mga munao, ihisa, iwa sudi uhandu za bana harusi. Yendi na uhansiwa, ya munao, ya bura heza saka zija. Heza saka zijaja. Tene fundo la ngula hemi kroyu la. Mbamsa ula mbani. Mbamsa mikroyu wala zima bila mikroyu ya mwina marenga zindu za javani. Hamadi. Mbamsa mikroyu ya mwina eke. Habara za sinu pangu. Mwani warenga zindu zike. Yabu ya nipara na mkupe ya wajukanga miharmahazi. Urmabia niroka na inundi hishima ya kahuja ya bwana harus alfa mzimbaba nana iwahi bushrat Ibrahim. Wazaliani ya harma umjuansin mapanga. Ima hosi kwa lewein indi hishima ikai uwewa. Richardi Hermonisa niro umtsangu wahili bia wendi na uwewa. Ni Ben Saada ima huma kachianu ni Hishima ikawe yanguwa ohandu za binti Harus nga ijao ohandu za Ben Harus ya buwani iroha ohandu za bibi Harusi Bushrat Ibrahim nga ijao ohandu za Mrumahe Alfa Mzimbaba wazali haniha waili harma umji wa Ntsin Mapanga abungi ejezi na zihunre uwabaki Mukhanza hiro bila lamina, insha Allah, zihundu wa zaza hatu, nana wa nashu hatu, haunsi pia ramme ramshi. Dami, ma che pie? Oh. Essa colò giusta. Allahu Akbar.
هيز بارك ان فكر زي افانا جزنا زين هون ريبا نهارك كما وين زهرك ابو دي دي زكو فونا ليل وزنا بلمر نسجم بلي اي مفندالي ني ما سوما مرمبي تلا بلمر نسجم بلي هاي نسين جم بلي نقول مكان الناس يسون شن هم بلي هاو كوجي يجزي ذا جون هون دابا نهارك ان شاء الله هاي اتاريفي نشين دي جوكو تسنغان دي سرونغو لها يا بني اسفك يا ريفي مازو هيت بارلريو هي ما بفني هو با اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وهلم لي عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم وزي تنجي تكفو لا دين يا اسلام لنا دنا ميلا وتكفو غزيجا وهلوريا ارنون جاتين ماتانغا رانتي بفمورا لنوجا او تكوزا ishuhuli yao wajuhu anu wana anu wana nyahu wasa ya watukufu wa humtu wa nchini mapanga zijani mzot makai mwahego wa humtu wa nchini mapanga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wizi ya wakala na nikiloo lima na humaili matukufu mwokolo ya fanyawa mshirikiano wangu la ya dini ya kisilamu na nada na mila nandi leda ho la nyamaba leda ho la nyamini ho kukufu ne bahati ne miaji me mawairenga baina ho leda ho la nyamnasi ya hendo la ya hoa na hao yesi mbiya chaili ya rawasuli leo rendo na kamilishe mila emaneke dede la kisharia yuifanyi kweza wakala wa alhaji adamu mkaidi wa mbabili nguzo hili ndaho la nyamaba o nidaho la sali wa mtukufu wa bwana Ibrahim Hamada amaaji vokoge mbaba wa hebi biharusi ni mtukufu wa bwana Ibrahim Mkaidi nana bwana Adina ni Asman na Muri Imadi na Dokteria ya Mbago Usimasa ya awakala amaaji vya ndaho la nyamini wa sujauma latende wa ni mtukufu wa alhaji mwenda samimad ni mtukufu wa alhaji ibrasaili mama nana ya mtukufu wa wana sule saidi wazibabwana hawa huku mwende saidi dahulu habaha sawa ni mala watende wa ni mtukufu wa wana alimnamji madi ni mtukufu wa bwana Yusuf Muhammad Haji nana bwana Abdullah Madi hofa ngufu bwana Valer ni mtukufu wa alhaji Alijai Salimi ni mtukufu wa bwana Sulemsasi Mele jonyongwa nyongo himise nana ni mtukufu wa bwana Bakar Salimi ase profe bwana Yusuf Alishangama imnaka nza wa hili daho la yamini wana Ali Bakari Mad wazima mwana na ho mazima ichi wa hili tukufu wana msembaba Yusuf Alhajiban wa tendua ni mtukufu wa wana Ashafa Ibrahim wana Shafi Kanto ni mtukufu wa bwana Salma Tawa nana bwana Muhammad Ibrahim bwana Muhammad Zambaye fundi watu fundi Musa Omar
ni utukufu wa Bwana Abdurahmani Ibrahim. Kwezi watukufu huu wakala ni wastawahi imawakala waheli lahungu wuzi nilidaho na inyamaba nana nilidaho na inyamui huu wastawahi yemuhu ya wani ya imelaho yao makatiyamu hindi na yao wanahao wanandi ya andani isikuri mpuna mtume isikuri ya lina wajitukufu lenyamnazi waagiza ya mtukufu wa Alhaji Adamu Abdallah ni mtukufu wa bana Halifa Saidi nana irichadi ya katulia omjumu wakatua hahi bana alimgabili hauna kufobana wansani wansani la katulia nana bana MVC Mshinda Nwasaya imakatianu lidahungu lenye mnazi mtumbo wa mtukufu granatatu wa mtu wa zami ni mtu wa nzimu wa tanga nandi mtukufu wa wana mahamdu salmina mwoma vazina na alhaji shayrata bibi ni mtukufu wa bana Muhammad Abdumsa wazima ni mtukufu kalima ni kilasi kwa yeda hini bwana Saidi Mahamud huu wakiliwa yese nukta zoezi za dini na mila na bozi na undani ni mtukufu alhaji alijaisha lini nana ya mtukufu wa bwana kasi imana ni mtukufu wa bwana Ibrahima Mshinda Ibrahima maana vazima ni maana ma wana Abdallah Himidi huwa mfuwa wana fukara ya mtukufu ya wana Abdu Ibrahim huwa mfuwa wana Abdu Musaj ya mtukufu ya wana Mshama nana mtukufu wa bana Muhammad Hassan Marko ya atakwa bana Faisal Yanga Jazima Mwasaya Sandiga mshukuriwe watukufu wa Jazima Mwanda wa Hino na Hanini nani wa baba wabayo watoto wa mtukufu wa alhaji imidikandango ni mtukufu wa alhaji Ibrahim Mkaid ni mtukufu wa alhaji Ahmada Mahalini nana ni mtukufu wa wana manager nana alhaji Siba Mjuna wame wabaye wabakilu wabaye kilasi mahalila hii yuma katiyama gabi wa baba kilasi mahalila hii wuzi kawo wapanga uzi njima za huo wanao nana imasini chua huo watumbu wa ni mtukufu wa alhaji usuwa Muhammad nini nana ya mtukufu wa Ahmada Muhammad Joseph Babahango yi ni mtukufu wa wana chuma sana ya maharimaji wa shimu mbobu narema wa mtukufu wa nimana wama na rama asmani ali babana heri ni mtukufu wa wana kamali mahamu karibu hai babana heri nana ya mtukufu wa bana Abu Bakr Muhammad Marufu Gubiduho lazima niwana na wewe wa baba hao wa
lazima na mtukufu sana kama mtumaji hai mtukufu sana Dr. Shani wana Muhammad Sule Mulan Alhaji Ismail Ali lazima wana hao zikamaliki zombi baba ngabonda baba ngapai mwana sio fubo wani ili wabali tabibu uwewali wa vesti na mizamani wapandeo wazima wana watutufu wane lindahe tututufu limu wazi wazani ya wana nana umasime chua wana wakatusumbe kamwana kapuwa mesaza usufu Abubesa ndani kufuza hatu zikemine Zirikila za shuku ya mtutufu Zalema na mtutufu na vumbabani Nishukurile kuna mtine nene tende mtutufu nekende matia nuru Yesu hivu Razide mifuwe matia nuru Yesu hivu Kutu kwa haji Ike mifuwe ya wadaki Nishukurile metogo turasi mokogo na tuyamungo shahidi Uwashe wanya Uwadeze nani wanda ni Mwukani nifuwa hea umia mtukufu Ya hede na mtukufu Abebe sinikiza ya mdari Nijenio hanimane chunga mtukufu mimo Hanisa ya mtukufu ya mana Mshemba na alaji Ishabana na watupu siya kabaya ni nane ya chanda ya hile mahani ni wabese ya manhada niwambie kaleti ya hana linde gaumia adipuwa kamilisheni nane saba kikambuzi timizia hayri shalwa gami mtawe sama zaango wani watu kufukungu wani misabaru nana unavini wao na uwashko wa hana teve kinasi mivoko Mwa mabani wa ushidia uhumanani kiwa ho Wame mani Nani wame vote wa jahamiba shona haba Ikesi pepe lewani kanima Ochumo wa mbuna Nisho namba nane Yume hafahamibu Shaiza chingo sana barani Na utaha sanana Zalaka itayani kiwa shote Baja za sebo Banja jona zanyo kiyume Mwaka tunani kiwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ima bala himu la ima bala kahima. Ima bala kahima. Alhamdulillahi rabbil alameen wa la'akibatu lilmuttaqeen. ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي وزي تنجي تطوفو له مجيوا سنما طانغان ما له ما تطوفو كبر شركيانا له ادو لا يتطوفو يا همنا هاتو مسم بابا يوسف يكاو Yajotuna hasala mashallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu risharikiana nileda hatukufu lenyamuni ya dawesima rijoka ya oskwale longa mjohu wa mjohu mtukufu mjeni wa vana oskwale longa. Sinisi wabahu nileda hatukufu lenyamunazi Ikam java nje shukriye Nyesi mguna mtume Nina mneka ondo mnyesi mgari sabo sao Nango hulufanyi nendwela inu hata leno Garjohu kumizi insha Allahu Nijerike na mrefanyasa Baadi ya oharma leda hoto kufulimu Yaitwada ho ya kana leda ho nini yoparwa haja adam abdaba Baadi ya ho Gawe mwana na Halifa Saidi. Gilo mkoba ni hundu. Badi ya mkwezi.
Gabo ya mzee wa hatu Elvis Mshida. Wao niwashangilia hajada Mwenyezi Mungu tu arehemu na wazawala sana jema. Wakati huu meda holinu ya mdulu thamana wa heleda holinu Alhaji Said Mahamud. Mwana wa Haji Salimi na baba fundi. Mwende thamana ule meda holinu wakati huu. Haji Salimi na ikao situhamba mbaba fundi. Mbaba fundi yala uharumale da hotukufule nyamwini. Badi amo gawe mbae Haji Mshanga Mamuhoma. Onde mazama ni makana leda holinu. Wanuno wa jomba wa Haji Chai wa Swali. Wanuno wa jomba wa Ibrahima Swali Himini. Wanuno wa jomba wa Haji Mnyamba Mbamba. Wanuno wa jomba wa Ibrahima Mdohoma. Mwenyezi Mungu utoe rehemu ya wala sibache. Ledaho utukufu wa halo wakati unu gilo na matamana.